Nikubalie kwa familia. Asante. Asante. Kwanza niseme pole sana kwa familia. Baba, umepoteza askari wako wa muhimu sana. Nikubalie tuimbo wimbo ambao nimeona katika kitabu hiki cha kutumaini sina ila damu ya nani? Cha kutumaini sina. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikubalie, nichukue nafasi hii, nilete rambi rambi zangu kwa familia ya mzee Philip Makabongo na kwa jamii yote ya Waluo, vile vile katika jamii ya wana ODM. Mimi nataka niseme kama National Vice Chairman wa chama cha ODM kwa mandugu Makabongo, enda salama. Lakini unapofika waambie kwamba mapambano bado yapo. Enda salama, na sisi tutashikilia bendera yetu ya chama cha ODM. Lakini nataka niseme haya kwa hadhara hii. Ndugu zangu wameongea hapa wengi. Wameuliza Simba ni yule ama ni amebadilika ama amenyeshewa. Simba hata kama amenyeshewa anabaki kuwa nini? Simba. Wasidhanie kwamba ni paka. Mimi nataka niseme mambo ambayo ni machungu sana. Mambo ambayo yalifanyika hapa jana sio tofauti na yale ambayo yanafanyika kule Kisii. Kule Kisii kumefanyika mikutano kadhaa ambapo mkutano kama huu unapata mbunge anatokea na mishare na askari wanapiga watu mishare, wanapiga risasi, wanapiga tear gas, watu wanaumia. Hata wazee wa miaka 90. Hii ikapita. Juzi niko na watu wazee, vilema, kina mama wajawazito, tunawapea basa reforms. Kidogo tunaona gari 4 zinapita. Watu wanaruka kutoka ndani na bunduki AK-47. Nikiuliza hawa watoto wanakimbia nini? Kidogo tunasikia toa. Ikifuatiwa na milio ya risasi nyingi. Mimi unajua wakati mwingine sio muoga nikasimama, lakini askari wangu wakanilazimisha. Wakanitoa katika podium. Wakinitoa, kuna kijana ambaye alinipa ya kiti. Akapata damu inatoka, kumbe risasi imepita imerarua sikio. Na risasi hii, kwa sababu alikuwa ameketi nyuma yangu. Mimi nauliza serikali ya William Ruto, ni nini nimekufanyia kama Simbarati? Miezi miwili ijaisha, walituma JSU gari 6. Wakakaja waketi katika ofisi yangu wakisema wamekuja kupumzika. Eti ho baba, wanasema tutafuata, tutakwenda kwake nyumbani usiku, Simba yako na bunduki. Mimi sina bunduki, lakini wanataka kuja kuweka bunduki kwangu. Na nimewaambia msije usiku tafadhali ndugu zanguni, kwa sababu maafa itakuwa ni nyingi.
Mimi naishi kijijini na wananchi. Mimi na, niko na roho ya juu. Makabungo yuko hapa, najua kwamba alikuwa na roho juu. Lakini niko na roho ya juu. Mimi naamini katika wimbo, nipigwe teke sita rudi nyuma, nipigwe risasi nipigwe pingu nifungwe jera. Ile wizi ambao ulikuwa unafanyika katika kaunti ya Kisii, ndugu zangu na dada zangu, ulikuwa ni wizi mkubwa. Mkiangalia KTRH, hospitali yetu kubwa eneo hii, ilikuwa inakusanya milioni 47 peke yake miezi tatu. Nimeingia, nimefukuza yule aliyekuepo. Mwezi wa pili tukaanza kukusanya milioni 180 kwa hospitali ile. Mwezi uliopita tulifika milioni 200. Ile pesa yote ndio unasikia kelele za tenda na kila kitu. Wabunge wako na kazi yao. MCAs wako na kazi yao. Women rep ako na kazi yake. Seneta ako na kazi yake. Na gavana ako na kazi yake. Na wewe Mheshimiwa Ruto uko na kazi yako. Wacha niseme kama vice chairman wa chama. Kisii iko hapa, Migori iko hapa, Omabei iko hapa, Kisumu iko hapa, Siaya iko hapa, Busia iko pale, Kakamega iko. Mimi ni kuepo. Tutapambana na nyinyi vilivyo kisiasa. Ndugu zangu wabunge ambao mna mko hivi hivi, wacha bwana, wacha mambo ya tangatanga. Wacha tufanye, this region is one region. Ama wapi wote Edi amesema hapa sisi ni orange na itabaki kuwa nini? Orange. Wacha niwaambie ukweli, nifunge macho hivi, nikifungua nipate hakuna mtu nyuma ya baba, mimi nitabaki peke yake nyuma yake. Huyo ndio mimi. Na niko na uhakika. Niko na uhakika. Vile mambo ilivyo, unajua tulikuwa tunasema kwamba oh system, wao wanasema wako system. Round hii mtajua kwamba sisi tuko. Nimeweka uungwana kando. Nataka niseme nimeweka uungwana kando. Unajua wakati nimekuwa gavana nimejaribu kuwa mtu mzuri. Nimejaribu kuwa mtu mzuri. Lakini naona kwamba hii uzuri itaniua. Nimeamua kuvalia ngozi yangu ya simba. Na nitafanya kazi kwa mapenzi ya Bwana. Mimi nataka niwaulize. Nikimaliza nataka niwaulize ndugu zangu, dada zangu. Damu ya Yesu niliona ikinikinga. Nitaomba kwamba mtuombee wale ambao sara zenu zinasikizwa. Kanisa tafadhali, Father, tuombeeni. Vita ni kali lakini tutashinda. Mungu awabariki. Asante. Simba amenguruma ama janguruma? Simba oruto kose okoruto? Kikuwe na wachoruto mochocha mache okoruti. Jo dala wa Migori County, ang'eyo ni pod wan gi thuolo ma dhi nyime matin. Gavana Orengo bende biro, ang'eyo obro chopo. Obro chopo nikech Makabongo ne en jalweny maka obedo nomako gimoro. Kendo gima baba wacho, baba ine mani wacho, wacho ODM manoketho wi Makabongo ni. Ka jomoko ne dhogi okier mowacho ni jiolu bang obado Makabongo ni nodagi. Nikech ne oko yie ni baba nyalo wacho nolu bang nyien cha. To kaka nodagi no korineno ka ogwedhe
kendo Makabongo dhima.